Karibu kwenye chaneli yangu. Naitwa Colin. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza music cover kwa kutumia Adobe Photoshop. Color tutakayotumia kwa ajili ya background yetu ni hapa, ambayo kodi yake ni 700D933. Hii ndio picha ya kopa letu yenye maua. PNG yetu hii ni PNG ya pepeo, na hizi hapa ni icon zetu PNG pia za ya YouTube, ya Instagram, na hii hapa ni logo design yangu. Kwa tuanze hapo, tu drag hii nani yetu, teli drag, tu drag paka kwenye kazi yetu hapa. Uta mark Control A, select all, utaicenter kati. Utakuja hapo, utachagua vipeo vyetu, select chagua hichi kwanza, utakidrag huku pia, pia tutakuja tutaiselect, tutaleta huku pia. Naona hapo nyuma kuna kama weusi hapo, uta mask, uta paint, utabonyeza brush tool, kisha hapo utabadilisha color code yetu hapa, utakuwa nyeusi na weusi unapungua. Utaishusha na hii utaiselect, utaishusha kama kipepeo ipo kwenye maua. Utakuja utaandika jina la music cover yetu, aina ya nyimbo inaitwa Kolo. Kwa utatype hapa Kolo, utachagua pixels 60 ndio utakaotumia, utaselect, utamark all, utaalign tena center. Utakuja tena hapa, jina la mwanamuziki wetu anaitwa Gifted. Utapunguza size hapo, utaweka 800, utaandika Gifted. Aina font yetu umeona tunatumia Glamore, align center. Hapo utakuja kwenye layer yetu ya Kolo, utapunguza opacity kidogo ili tuweze kuifanyia manipulation kidogo. Uta add mask, layer mask yetu, utachagua brush, utakuwa unabonyeza X kuweka hii nyeusi ili ukinani effect yetu itokee. Utachagua ile strong brush, hard brush hii hapa. Utakuja hapo kwenye nini, hakikisha kwamba una paint vizuri, silete kwa hapo hivyo. Hapa tugo tena huku, tuongeza size yetu, kuja kwenye layer yetu tutaiongeza tena opacity mpaka 100. Ya kuzoom unaona
scroll imejinani vizuri. Jina la producer yetu ni Mixed by Oppo Beats. Tutabadilisha font, tutachagua Gotham font. Hii hapa book au regular, utachagua font size ni utachagua 5.5 pixels. Tutaangalia hapa produced by Oppo Beats. Tafuta ile yetu kosea hapa. Tarudi hapo, taangalia produced by Oppo Beats. Produced Oppo Beats. Utaisenta hapa, utaipandisha juu kidogo. Utakuja hapo kwenye guide zetu, utakuja utaselect za icon zetu ya YouTube. Tuta snap nani yetu hapa, kwa ile icon zetu zinazofuata ukizipanga zikae kwenye mstari. Utachagua hii icon ya Instagram, uta align center pia, unaishusha chini kidogo kwenye mstari. Logo yetu utaidrag pia kwenye artwork yetu ya music cover. Iache tuishushe hivi kidogo, ili ukija tukiongeza na maneno ije match na hizi nyingine. Utachagua hapo kwenye font yetu, utaongeza size 8, tumia 8. Utaandika jina la msanii wetu wa YouTube ni Gifted TZ. Utasogeza kidogo kati. Instagram ni your gifted. Gifted. Utalign tena center, utaishushe chini kidogo. Kwa ukija kucheck kazi yetu kwa tumemaliza. Yangu yetu add effect ya glowing effect back kwenye background ya ili kopa letu la maua. Background color yetu tuichagua hii, acha tafute rangi ambayo kidogo ina glow, itaglow. Utachagua hii, utaenda kwenye brush tool, utachagua soft run brush, utaongeza size hapa kwa kubonyeza hizi brush bracket tool, au utakuja hapa utaongeza size, utapunguza, utaongeza size hapo, utapunguza ndio kazi yetu isinani sana. Tujaribu na tukaisenda list hapo kidogo.
So mpaka tumefika hapo, nahisi utakuwa ushajua jinsi ya kutengeneza music cover kwa kutumia Adobe Photoshop. Usisahau ku like, comment, kushare kwa wengine upate ujuzi wa kutengeneza music cover kwa kutumia Photoshop. Asante sana.